si kusema tutapunguza gharama ya maisha. Hapana. Tulichosema ni kwamba tutapunguza maisha. Wakenya siku hizi nasikia mnasema tunawapigia story za jaba. Mimi sikulangi jaba. Mimi kwanza nimeokoka. Kwa hivyo finance bill itakuja kupita. Na ikisha pita, basi watu watasumbuka, watalipa ushuru. Kwanza, kama wewe uko na mshahara ya juu na uko na mpango ya kando, sijui uko hiyo kwanzia finance bill ikipita, sahau. Kwa sababu tutakunyorosha. Hey, tutakunyorosha pale nako kamshahara kako, utajua haujui. Kama uko na kampango ka kando, pesa ya kumpe itatoka wapi? Hakuna. Kama uko na watu wanakutegemea, uko na mama uko mashambani, uko na ndugu yako, dada yako, sijui anti yako sijui amemeza steel wire, wanahitaji pesa, watajipanga. Yani aka ka finance bill tunataka kukafanya kakue sambamba kabisa, pesa yenye unabaki tu nayo ni ya kukula na kulipa rent. Kukula na kulipa rent. Hata hizo nyumba zenye tumesema tunawajengea. Wacha tusiongee, mtajione. Sijasema ni za matope, hapana. Sijasema ni za matope, lakini zinakaribia hapo. Kwa hivyo, tulipe ushuru na Wakenya tutasonga mbele. Are! Ruya!